Leo nipo hapa kwa niaba ya kukupa darasa, kukufahamisha jambo. Sitaki uwe unahisi. Kuhisi hakuna maana. Unaambiwa kuwa mzazi wako ameingia katika uchawi, na yale mambo ya kiuchawi ndio yanakusababisha wewe usiendelee, urudi nyuma, uingiwe na madeni, siyo mambo yako magumu. Umejaribu kuhangaika kwa wataalamu, unaambiwa bwana, mikoba ya mama yako ndio inakusumbua. Mamangu mimi mbona si mganga? Unaambiwa mama yako alikuwa mchawi au mama yako mwanga. Familia na ndugu wanakuambia hayo maneno kwamba mama yako si mtu mzuri, na wewe hujawahi kumuona, na ukimwangalia afanani na hicho kitu ambacho anachoambiwa. Sasa mimi Sharif Teacher nataka ubaini kuwa mama yako anasingiziwa, na kama anasingiziwa, ukifanya dawa hii hautayaona haya ambayo nitakuelezea, dalili baada ya kutumia dawa hiyo hutayaona hizo dalili. Lakini kama ni kweli huyu mtu anafanya kazi ya uchawi, ameingizwa kwenye uchawi, utamuona live kwa macho yako. Ndugu zangu, tunawapenda wazazi wetu. Wazazi wetu ndio wametulea mpaka kufikia hapa. Lakini mchawi anaweza kuwa ndugu yako, mchawi anaweza kuwa mzazi wako, mchawi anaweza kuwa kaka yako. Pengine nazungumza haya, mama yako ameingizwa tu katika uchawi bila yeye mwenyewe kujua. Kwa sababu uchawi, watu wanaingizwa kwenye uchawi, wengine hawajitambui kama wameingizwa katika uchawi. Wanaingizwa tu fundoya. Wengine wanapenda wao wenyewe, wengine wamerithishwa na wazazi wao, babu zetu wamewarithisha mama zetu. Twawapenda mama zetu, sasa tunataka tuondoshe. Kama tukishaligundua hili, wana hili tatizo la uwanga, ili tutafute nusura kutokana na mapenzi ya wazee wetu tunavyowapenda. Tukishalijua kweli, tumehakikisha kweli anafanya hiyo kazi, tunamtafuta mtu anakwenda kumuondoa ile tatizo ili apate kuwa salama, kwa sababu wengine wanaingizwa bila wao wenyewe kujijua. Kwa hiyo unaweza ukahangaika ukamchukia mama yako bure tu, ukamchukia mzazi wako bure tu, lakini kumbe maskini mama hajui, hatambui kabisa. Sasa ukiweka dawa hii, ukimpa dawa hii, basi yeye mwenyewe atajionyesha dhahiri, iwe kama anajua iwe kama hajui. Sasa hapo ndo tutafuta njia ya kwenda kumnusuru mama yako. Ndugu yangu, naomba usikilize darasa paka mwisho, kwa sababu kuna watu wengine hawapendi maelezo mengi. Shee, mbona ufiki katika lengo? Yani mtu anaona anatamani yani ile jambo liende haraka haraka tu. Unaposikiliza unapewa na masharti. Masharti ndio atakao kufanya wewe dawa yako ifanye kazi. Sasa unapotaka sisi tufike tu katika lengo, moja kwa moja kwenye lengo, utakosa maana, utakosa elimu. Kuwa na uvumilivu na subira, usikilize darasa paka ninapoishia, ili upate kujua huyu kazungumza kitu kadhaa, katoa sharti kadhaa na kadhaa. Na kuna watu wengine vile vile wanapenda sana kuomba namba za simu yangu. Sheikh Sharif, naomba namba ya simu yako. Darasa langu mpaka mwisho, mbona namba ya simu nimetaja? Naomba usikilize darasa mpaka mwisho, ujue namba nimetaja sijataja. Mimi nashangaa kuona komenti zinasema Sharif, naomba namba ya simu. Naomba namba ya simu mpaka lini jamani? Sikiliza darasa mpaka mwisho. Sasa hii ni somo la kwenda kujua. Hili ni funzo la kwenda kumjua, na ukishamjua unaweza kumuokoa. Sisi tunawapenda wazazi wetu. Sasa sitaki uwe unahisi. Sitaki umchukie mzee, sitaki umchukie mama. Fanya hivi ili mbadi uende kumnusuru. Ukishagundua kweli, basi nenda kumnusuru. Nenda kumtoe. Biidhnillahi ta'ala al-karim. Na nakuomba usisahau kusubscribe channel yetu, comment kwa wingi, toa shukrani ukipata darasa, kwa sababu tunakupeni mafunzo mkiwa mbali, mafunzo mazuri, mnajiokoa, mnajisaidia nyinyi wenyewe, ndio sadaka zenyewe hizi. Ndugu yangu, nakuonyeshea huo mti wa kwenda kumbaini huyo mtu kama huyu anafanya kazi ya uchawi. Huu mti unaitwaje? Huu hapa. Mnauona? Huu mnauona? Huu mti Tanga wanauita mjongoo. Huu wanauita mjongoo. Au kuna majina mengi wanauita huu mzugwa. Paka mzugwa huu unaitwa hivyo. Sasa utakuja katika huu mti unaota hivi vitunda. Mnauona? Huu hapa. Unaota vitunda fulani, utakuja hapa kwa nia, utaushika huu mti, utaingia hapa chini hapa,
Ukishaingia hapa chini katika ile shina lake utaushika umti, kisha baada ya kushika utauzungumzia, mimi na kuchuma wewe nahitaji kujua, je, fulani ni mchawi, fulani ni mwanga, na kama ni kweli nataka unidhalilishie nimuone. Kisha baada hapo utachukua sadaka yako ile, maana utakuja na sadaka hapa, utakuja na sadaka ya asali katika kisosi. Kisosi mnakijua, kisosi cheupe, yani kile cha udongo kile. Utaweka asali, utaweka kama sadaka pale chini, kisha utachimba mzizi wake. Baada ya kuchimba, kabla ya kuchimba mzizi, utazungumza maneno, utaweka hiyo asali katika hicho kisosi. Baada ya kuweka asali katika kisosi, asubuhi saa 12 asubuhi, kisha utarudi zako nyumbani. Ukiondoka hapo usigeuke nyuma. Saa 12 ya jioni njoo chimbe mzizi huu uliolekea mashariki. Ule mzizi uliolekea mashariki chimba kipande kidogo tu, ukate kile kipande kidogo. Ukishakikata kile rudi nacho nyumbani, ukisharudi nacho nyumbani kitwange. Ukishakitwanga kianike upate unga. Ule unga wake ule uwe mlaini, uchekeche mpaka upate uwe mlaini. Ukishakuwa mlaini sasa, mwambie mama nakulete mama au fulani, chukua maji. Yani mtu anaweza akakutuma maji, nige maji ya kunywa, chukua kidogo mchanganyishie katika maji ya kunywa, changanyie katika maji ya kunywa au katika chai au katika kichochote kinachokuwa ni kimiminika, mpe anywe. Akia Mungu akishakunywa hiyo dawa, baada ya kutia yale manuizi, usiku utamuona anatoka nje mwenyewe. Kama anajijua au ajijui, utamuona anatoka nje. Au usiku umetoka katika mishemishe zako, utakutana naye nje katika mazingira ya kiajabu. Tena yuko kama atakuwa anatolewa, manake utamkuta katika mazingira ambayo kama sitofahamu mwene ajielewi. Utamkuta yuko sebeni pia kakaa usiku mkubwa, afu utashangaa. Ndivyo dalili zake hizo. Au utamkuta nje ya nyumba yenu kakaa, afu kwenda ndani hataki. Ndio dalili, unajua kumbe huyu anatolewa. Sisi tunaliona vizuri eh? Na kama yeye ni mwenyewe anatoka yeye mwenyewe, pia utamkuta usiku halali. Yaani anahangaika usiku, kuanzia siku hiyo ulompa dawa hatolala mpaka uende ukamtibie huyo. Hatopata na usingizi. Usiku anahangaika, mara choo kidogo, mara choo kikubwa, halali, mara kageuka huku, kageuka huku. Hii ndio dawa yenyewe. Nakufahamisha mimi Sharif Teacher, namba zangu za simu 0742234554, napatikana Dar es Salaam Kitonga. Tupo mchana hapa, tupo kiwa tunaangalia angalia dawa, na mimi nimekuja kukufahamisheni dawa hii hapa. Nipo pale, kuna dawa fulani naiangalia pale, inshallah nikimaliza nichume niondoke nayo. Lakini nipo, nimekuja kukupeni faida ya mti huu, muutumie. Mkishajua hayo, mnaweza mkawaokoa wazee wenu, tukawaokoa wazee wetu, ndugu zetu, dada zetu, kaka zetu. Sisi tunaelewana vizuri eh? Napatikana Kitonga, Dar es Salaam.